So kamba sikiliza. Yani hili jambo mimi nimeamua kulivaa kama rafiki yako. Achana mambo mengine yote tuliofanya hapo nyuma. Mimi nimekuja, nimesafiri kwa sababu yako. Unapata mke na kwa watu tuliofikia hii hapa jambo limeisha. Masuala sijui ya sherehe sijui itakuwaje. Dada mimi kwa nawaza kitu kimoja. Kama itawezekana kwa huku kijijini masuala ya wapishi wapishi wewe unaendaje? Huku unapoenda kwa wao wanafanya sherehe yao. Huko wanasherehekea na nyinyi mkija hapa mkimleta mwali na nyinyi mnafanya sherehe. Sasa kama nataka kuleta yale mambo ya mjini, tunaenda kumchukua mwanamke kule. Tunaye wanakaa ukumbi mmoja mnakula sehemu moja, hiyo ni mambo ya mjini. Sikiliza, mimi natakaje hata kama kuna ukumbi huko. Hata kama tutachukua sehemu nini darasa la shule, tukaomba tutumie kama ukumbi, tulete mziki huko mjini, sijui mpisha toke mjini, mimi niko tayari. Kwanza tampigia mpishi mmoja hivi pale, anavuma sana pale mjini. Mzee Marusako. Ana kundi lake zuri sana. Wanapika chakula vizuri, watu wale washangae. Sitaki ukwame. Sasa mimi sijachukua jibu sahihi. Lakini nimeona bora tumekutana hapa. Nikupe taarifa hii. Mwisho siku ikaje. Barua ile inani haiwezi kurudi. Na mimi nikamwambia sasa uangalie kwamba kinachokwenda kwa mganga hakirudi. What? Kinachokwenda kwa mganga kirudi. Kikitoka kimetoka. Kwa hiyo pesa zikachukuliwa. Pesa zimechukuliwa. Na mwanamke amegoma. Na mwanamke amegoma. Sasa. Sasa. Sipiri mzee wangu nikwambia. Swala. Niachie mwenyewe. Sawa sawa. Tutafanya kazi. Hamna shida. Hamna shida. Ni raha sana kwa mafika. Hey. Hapo naona dada roho hivi. Ha? Mimi nitaongea nini? Aiseme ya makonde, nimehemwa kabisa. Wewe nayo useme kama kuna vitu ambavyo utahitaji sijui kwenye unajua kina mama na mambo mengi. Utataka sijui vitenge hata kama utaka container zima. Umtunze wifi yako utapewa. Mimi hapa ninachotaka mnipe hela nikafunge sare tu. Nikishafunga hiyo sare, sijui maswala ya Kigoma, sijui nini yote nyinyi acheni mimi. Ninachotaka tu hapa nikafunge sare basi. Sale hizi za kule Kariakoo sijui 1015. Vinyora hivyo ehe. Unataka vingapi? Haina shida. Kutoka pale kurudi Kariakoo utafuta vinyora yani. Kwa nini tusifanye ile jambo likaisha mapema? Tukapata mke, tukawahi biashara huko. Rukamba, kila kitu ni pesa. Pesa itawaisha. Mimi nina mtu naweza nikamtuma pale Kariakoo, kila kitu kienda sawa ni hela tu mzigo ukaje. Naomba kwanza niulize. Hao watu ni kabila gani? Maana nasikiaga sababu mtu wa kusini si kusini. Baba yake Makonde, mama yake Mzaramo. Lakini sikiliza usiogope. Kwa nini? Watu bwana. Nimesikia hii kama mchanganyiko wake tu yani huo ndio umeifanya nani? Namba witili na namba shufa. Lakini mimi nitafanya sio kwa kujikweza. Sawa, nitafanya kwa sababu ni sehemu pekee ya kulipa fadhila zangu. Nashukuru. Kwa hiyo wewe inawezekana mimi nikafanya kwa upeo wangu, lakini ukahisi kuna kitu ambacho unatamani kiwe, wewe niambie. Sawa. Yaani mimi nitafanya lolote watu watie adabu. Aholana. Kuna mambo. Aholana. Pata mkono wangu na kataa. Okay, by the way. Si utakuwa unanikumbuka au unanifahamu. Mimi naitwa Makopa. Mimi ni yule jamaa ambaye nilileta barua kwenu kwa ajili ya kukuposa wewe. Si hapo umenikumbuka? Ambaye yule mzee alikuja na barua nyumbani kwako. Ndio nakumbuka. Okay, vizuri. Vipi orana majibu ya barua yangu? Kwani ukupewa majibu yako? Majibu nilipewa ila yalinisikitisha sana kwa sababu unajua tangu nimefika hapa kijijini wewe ni msichana ambaye moyo wangu umetoka kuvutiwa sana na wewe. Ninakupenda sana wala. Na ndo maana nikachukua maamuzi ya kutafuta mzee wa busara mwenye hekima kama yule awe mshenga wangu aweze kukuletea barua ya kukuposa wewe. Hiyo yote kwa kuwa nakupenda wala. Nahitaji wewe mke wangu.
lakini umeniletea barua ambayo ya maneno yenye kunikatisha tamaa na kunirudisha nyuma. Kwa nini Olana? Hayo maneno yako mazuri unayoniambia. Nilishaambiwa mwanzo. Kwa hiyo kuna mwanaume anayenipenda sana. Na mimi nampenda sana. Yuko tayari kunioa. Alafu yuko tayari kwa kila kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo majibu niliyokupa ndio majibu sahihi. Lana tambua nakupenda, na ndio maana nimeleta barua. Tambua nakupenda, nataka uwe mke wangu, tubadilishe historia maisha yetu, tujenge familia yetu. Wewe ni msichana pekee mrembo nimeona kijini hapa mbaye utanifaa kujenga familia mimi na wewe. Wala sitobadilisha kitu. Majibu ndio hayo hayo. Okay, by the way, barua yangu ilikuja nyumbani kwenu ikiwa na pesa. Ila nililetewa majibu tupu ambayo sikuletewa na basi imekataliwa. Nigerejeshewa barua yangu, nilejeshewa na pesa zangu. Pesa zangu zipo wapi? Unazungumzia pesa? Of course. Vitu vingine kama uwezi kufanya ni bora ukaacha. Kwani hiyo barua na pesa mlinipa mimi? Au una pesa? Tambua kiendacho kwa mganga hakirudi. Sawa. Ya mnatuletea dharau eh? Tutaonesha kwamba sisi ndo watoto wa mjini. Sasa. Barua tushaipokea mwanangu. Kaa ukijua unakoenda miji ya watu. Kwa nina nidhamu. Nenda kajitahidi kuwapenda ndugu zake, mume wako. Mpende kila mtu, mtoto mdogo. Mume wako nenda kamheshimu. Nenda kayavulunde huko. Kesho na kesho kutwa uje unakimbia hapa. Tunakutimua sisi. Uongo baba wangu. Ba. Tena unachokisema mama nani kama umenikuna, umenishika kwenye kolombelo. Hivyo. Kwa sababu ninajua watoto sasa hivi hawa leo wanakwenda leo sisi tuchachukua mahali cha tafuna. Akubali mwenye. Yeye anakwenda kule sasa mbali. Wewe unaenda kuangalia mkato wa chumba. Basi wewe nenda kaangalia mkato wa chumba, alafu uone balalakti irudishi hela. Hela mimi nishamemena. Nishamemena hela cha mbila mnungu, memena. Alamu jiwe. Mimi chakula hela zirudishi. Nikusikia umekwenda huko alafu tena usetebe jinga ujinga wako. Mkato wa chumba kaangalia huko na utatafuta chumba kingine, sio huko kwenye nyumba yangu tena. Nishaku tayari nishachukua hela. Au sio mama nani? Kabisa. Eti nitarudisha mahali nishachafuna mimi. Na ninavyokujua wewe tena. He, unavyopenda hela. Hata kama akiwa na teso wewe utavumilia. Sio napenda hela tena wewe. Mama nani mimi kunikosea sana. Wewe kuniambia mimi nikipenda hela, wewe upendi hela. Hela imekuja hapa ya mahali tumegawana hapa nusu kwa nusu. Mara ukaniambia tena hela njomba, hela njomba. Mimi ngatoa tena hela kukupa wewe. Mimi natoa hela kutoka kwangu na kupa wewe, na njomba anachukua na kula hela. Wale wajomba wale wanasaidia nini kwa mtoto huyu? Wacha niletee hata gauni huyu. Basi. Unaweza kuniambia mimi kupenda hela yupi? Si tulikuwa. Nani asopenda hela? Ngombane tunamfunda mimi. Sio nagombana unaniuzi. Sitaki ujinga ujinga mimi kunifanya mimi mjinga bana mbele ya watoto hawa. Basi. Wewe nimekwambia mfunde mwanao, wewe unanifunda mimi tena. Basi tulikuwa tuna maongezi tu. Sika na kwamba tugombane. Sasa tumesema sitaki ujinga ujinga kama huo bwana unataka kuniuzi. Basi tena kugombana watuone. Tumwambie mtoto huyu apatana na maneno hayo madogo tu mume wangu. Mimi sitaki hii unaongeongea sana. Unawapa watoto faida hawa. Basi mume wangu yaishi. Baba hapa kuna moshi. Na kweli anaona moshi huyo. Sogea kidogo huko. Hebu toka hapa na wewe ujinga ujinga wako huo. Hebu kwenda bwana wewe. Sasa mimi mtoto akike kunishikashika hivi mimi sitaki. Ah. Nalendenda kumbe yeye yupo hapa. Mimi natoa maneno nalendenda yeye yupo ananisikiliza tu. Nani kama aje kukaa hapa sasa hizi? Ndio sio. Hebu nishikashika hivi ndo nini? Kwani vibaya? Hebu angalia hivi. Haya ndo mambo hayataki haya. Hapa hata kwenye TV wenyewe wanakataza. Wewe to wewe mtoto anayekuwa na mapenzi. Sitaki bana. Kwa nini anishikashika hivi? Wewe mtoto wako amesha kwa hivyo. Watu wananiona hivi ndio kasiani mtoto wake anashikashika mapaja mli. Ndio nini? Usinibebishi hapa kwa kumbe haya toka. Ukalale ukalale. Ukalale. Sitaki bana ujinga huo. Ukalale.
usikize zikiza mambo ya ukubwa tu kwenda. Mwache akae. Ukalale huko. Akeje anakwenda shule yule mwana. Ana mtoto gani yule mwache asikilize tunachokiongea. Sina yeye. Kwa hiyo leo naona mkubwa wewe. Anajifunza. Ndio kwanza darasa la 7 yule. Wewe nawe huna mapenzi na mtoto. Mtoto anakusogelea baba moshi. Tayari maneno yanakutiririka ametoka wapi yote yale. Shahada mama nani kupenda penda watoto wako. Hakuza watoto wa kike. Ingekuwa mtoto wa kiume ungeongea wewe hapa. Nisiongee kwa nini? Hakuna lolote. Kwa sababu mtoto wa kike. Haya ndo mambo hayatakiwi, hata serikali haitaki. Mambo ya kuangalia kwenye televisheni watoto hawa wanaangalia mambo sio wahusu. Sasa hivi watu wazima tunaanza tunamwambia dada yake, tunamfunda dada yake. Yeye anakuja kukaa hapa anatoa macho, luu wanamwangalia dada yake. Anajifunza na kesho. Anajifunza nini yule mtoto anasoma? Mtoto anasoma ajifunze nini? Akalale huko. Au unataka mimi niondoke hapa? Na wewe nakwambia hivi. Mimi hela nitatafuna. Na kama nimetafuna hela mimi hela. Ukienda huko kirudi hapa tirudishe la hiyo. Ole wako, uende huko urudi. Wa! Mimi nakwambia hivi ndio utanijua kama mimi Makonde. Makonde chombi le ndugu kumemena alamu jiwe. Wa! Mimi nakwenda kulala hivi. Mbona habari za siku nzuri mzima? Mzima ni wewe? Ndio ni mimi. Na kuona mami umenona eh? Unishinde wewe? Asante na wewe pia. Niambie. Poa, umekuja lini huku mbona? Mimi kuna harakati nafuatilia, kuna biashara zangu nafanya, natoa mjini, naleta huko kijijini kondo. Na mimi naona. Ehe, vipi na shosti? Unajua nipo likizo? Mashallah. Namtembeza dada yangu. Unajua tena na mati nimekuta hapo nyumbani namtembeza tembeza. Naona. Asante. Haya tupo. Shoga yangu na bora tumekutana. Ehe, naambie. Kuna jambo nataka kukuambia. Jambo gani hilo? Kama utakuwa na muda baadaye jioni basi tukutane sehemu tuongee. Haya, wewe utakuta nitafute. Haya. Dada mambo vipi? Poa. Niko poa. Ah, samahani nimekuita hapa. Nina shida moja ya msingi sana. Natumai kwamba labda haunifahamu kwamba wewe kama umeniona hapa kijijini. Ila kabla ya yote nitaka nikuulize, kuna binti mmoja yupo hapa kijijini anaolewa siku za usoni tu hapa. Si unaweza kuwa unamfahamu? Olana. Ya, Olana. Kumbe unamfahamu eh? Ndio. Ni mtoko karibu. Rafiki yangu sana, afu mimi matroni wake, mpambaji wake. Wow, kwa hiyo siku hiyo utakuwa mpambaji wake, matroni wake. Yeah. Okay, sawa. Sasa nilikuwa na shida na Olana. Kuna kazi moja ya msingi sana. Wanataka uje kunisaidia. Jambo gani hilo? Afu wewe ndo kwanza nakuona leo. Afu naniambia hivyo. Mtoto watu bi harusi huyo. Ah, hilo nalijua. Nalijua na kutofahamiana pia inaweza kuwa ni changamoto. Lakini niseme tu kwamba mimi nitakupatia kiasi kizuri sana cha pesa unisaidie kazi yangu ambayo hata wewe itakufikisha sehemu. Kiasi gani hicho unachosema wewe? Kama nilivyokuambia awali. Inawezekana unifahamu, lakini hakika sitokuangusha. Nifanye kazi, nitakupa pesa. Jambo gani kwanza hilo? Sio pesa. Sio hiyo. Ndio nahitaji. Sikiza bro, nikwambie kitu. Nadhani unafahamu kabisa kwamba kazi yako inahitaji nifanye kwa mtongo. Sawa. Sio kwamba siwezi kuifanya. Naweza kuifanya kwa sababu hata mimi siridhishi na yale maisha naoishi hapa kijijini. Natamani kubadilisha maisha yangu. Huwezi amini nimefikia hatua mpaka mpenzi wangu ananidharau. Kutokana na maisha ambayo naishi. Nimeishi kwa kutegemea kunyoa na kucheza mpira. Siridhishi na maisha. Kwa hiyo kama unanihakikishia kwamba upo tayari kubadilisha maisha yangu na kunishika mkono, iko tayari kufanya kazi yako. Kwa sababu yule si ndugu yangu. Si kwamba ni mtu ambaye tumetoka tu mmoja. Sidhani kama atakuwa na thamani kuliko pesa. Siwezi kuendelea kuishi maisha ya kipumbavu kwa sababu ya mtu ambaye sina hata uko naye. Ni mshikaji tu ambaye tumekuwa tukicheza mpira wote. Kwa kama uko tayari kunihakikishia kwamba pesa ipo ya kutosha, niko tayari kufanya kazi yako. Kijana,
Mimi nilishakwambia kuanzia awali tunaongea umchongo kwamba pesa ipo, kikubwa unachotaka kufanya kazi. Na nikuahidi kwamba nitakupatia pesa kama nilivyokuambia, pesa ipo. Na pesa ambayo nataka nikupatie ni zaidi hata ile ambayo tumeongea. Pesa ambayo itatengeneza heshima, sio ndani, sio familia yako, sio wewe. Itabadilisha hadi historia familia yenu kwa wazazi wako. Lakini kubwa zaidi, nataka tukimaliza kazi nikuchukue twende mjini. Uko serious kaka? Mimi ndio nataka nikwambie, pigia kazi. Kama nilivyokuambia, mimi nimekuja kijijini tu huku. Kuna mishe zangu huko. Zimeenda ndo ndivyo sivyo nikaje kupose kijijini. Lakini michongo yangu mikubwa yote iko town. Na nafanya haya si kwamba nampenda sana yule binti, labda nikwambie, ila kutokana na dharau zake. Nataka nimuoneshe mimi dharau zaidi. Yeye nitamdharau pamoja na huyo anayetaka kumuoa. Sasa nitapoonesha kwamba mimi nina nguvu ipi. Kwa kumuonesha kwamba mimi nina watu na nguvu pia. Kwa hiyo ninachokitaka, kama unavyojua ratiba ya kazi, nafikiri unaijua. Katikati ya event unapiga kazi, hakuna mbambamba. Shoshot tunamaliza, tunasepa. Husu usijali. Kwa sababu mimi na yule bwana ni kama kupe na ngozi. Nipo karibu yake sana. Harusi yenyewe ni kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata michoro tu tuliyopanga. Kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka, nimekwambia tutaenda wote mjini, utaona, tutakula bata, tuta enjoy, tuta relax. Jiendesha gari, ujamiliki gari, utamiliki gari, tutaenda clubs, hoteli. Naona sana kaka kuna makasi, unatembea wapi? Tutabadilisha mavazi, kila kitu. Tutakuwa na muonekano. Kirudi kijijini kwa na kushangaa. Imeisha hiyo. Hii jezi ya kijiji. Hii jezi na miezi 6. Kijijini hatufai jezi, hizi ni nguo za jogging hizi. Kwa hiyo njoo mjini, tutapiga kazi.